date these young boys at your own risk. We lash nihan. Hey, ule wa YBK, my friend, sikuwahi fikiria mtu kama Nihan atakuja kupatikana na drama ingine. Guys, I hope mnakumbuka ile drama ya Nihan na YBK, Young Brad Kamotho. Yani hiyo drama yao ilikuwa, you know, so messy, such that yani Nihan mpaka alitukana YBK, mpaka yani watu wakasema, hiyo ni matusi ya mtu mwenye ulikuwa unalala na ye. Yani, huyo ni mtu mwenye ulikuwa unalala na ye, unatukana hivyo. So, guys, mnakumbuka Nihan yani alimtukana YBK mpaka akasema akona deki dogo. Akasema akona katoothpick, akasema akona kakitu kanatoshana hivi. Kasusukage kanatoshana hivi. So, we, watu wangu, acheni niwaambie, saa hizi tunagoja kinembe ya Nihan. Yani mambo imechemuka. Kuna this guy mwenye walikuwa na date na Nihan nyuma ya tent. Because Nihan hajawahi mintroduce ama hajawahi mweka kwa mtandao. But vyenye wali break up, vyenye Nihan wali break up na huyu jamaa akaamua kukuja kuanika Nihan kwa mtandao. Nakwambia saizi huyu jamaa anaachiria mavideo pale. Mpaka wakiwa kwa nyumba, mpaka wakiwa ushago kwa huyo jamaa, mpaka wakiwa kwa gari, huyo jamaa kimshika-shika mapaja. Let me tell you. Saizi ni kinembe tunagoja. Huyo jamaa amesema mpaka, si ulikuwa unasema hatukuwa tuna date. Cause alikuja kwa mtandao, akasema wana date. Nihan na yeye akasema hapana, mimi sijai ku date. Kumbe jamaa na yeye alikuwa anajua vile chenye alikuwa anacheza. Hey, achani niwaambie. Hawa watu wenye siku hizi simu zinaekanga mambo mingi. Nihan anakuja anakana anasema mimi sijai ku date. Huyu jamaa sijui anaitwa Derano kitu kama hiyo. Anasema mimi sijai ku date. Mimi hata sikujui. Mimi hata sijai kuona. Jamaa unasema hujawahi niona. Do you know what you are saying? Ati hujawahi niona. Jamaa ameleta screenshots za chat zao. Mpaka Nihan akimwambia venye ana miss, mpaka akimwambia venye ataenda sleepover, zote, mpaka akimuita babe, my love, zote pale. Na kuambia mapenzi ilikuwa inanoga, imenoga. But Nihan hakuwa anajua huyu jamaa huwa anamrecord. Hakuwa anajua huwa anamrecord wakiwa na yeye. Hakuwa anajua huyu jamaa atakuja kumwaibisha kwa mtandao. Na let me tell you guys, saizi, wewe kama ni celebrity na uko kwa mtandao, just know watu ni wengi sana wako pale wanakujaribu. Kitu ya kwanza, mtu akishachukua picha zako hivi za uchi na kuambia unakuwa kitega uchumi. Yani unakuwa hizo picha zako ndio zitakuwa zina earn kwa ule jamaa ama ule jamaa mwenye uko na yeye. Ukisha hizo picha zako akizichukua hivi, hakuna kitu haezi kukuambia. Yani atakuwa anakublackmail kila wakati. Kama saa hizi huyo jamaa anaweza blackmail Nihan amwambie nipatie 1 million Kenyan shillings ama nianike kinembe yako. Saa hizi anasema anaianika, ameshareta screenshot tayari. Ameleta video wakiwa mpaka ushago. Ameleta video zingine wana nini kwa gari. Yani watu wenye kabisa wanaonekana they were in love. Na ujue Nihan alikuwa amesema hajawahi mdate. Alikataa na akakataa kabisa. Alikataa, but saa hizi Nihan analia kwa mtandao juu ya kuanikwa. And acha niwaambie, kudate hao vijana wadogo mungu wangu. Yani ni stressful. So YBK amereact to that video ya Nihan akilia juu ya kuachana na huo jamaa na kuanikwa. Akasema kuwa ukiachwa achika, acha kukuja kutulilia hapa kwa mtandao. Ukiachwa achika, acha kukuja kutulilia hapa kwa mtandao. Huyo ni YBK anajibu lash Nihan hivyo. And I think guys, YBK amepata ile courage ya, you know, that time yenye waliachana na Nihan, I think hiyo kitu ilimstress sana. Ilimpata in shock. Kitu ya kwanza, mjue kwanza hakuwa, hata hakupost video tena pale nini. Vyenye tu wali break up hivi, alikaa like 2 good months ama 3 months.
hajawahi post kitu venye wali break up na Nihan. I think hiyo kitu ilimuaffect sana. Ujue alikaa months bila kumuongelelea Nihan na venye kulienda. Hata wa leo, okay, yeye alisema hakuwahi cheat. But hata ukimwangalia venye alikuwa anaongea ni kama mtu alikuwa amecheat. Unajua mtu mwenye amecheat alafu akapatikana na hakuwa na expect hivyo, kuna venye anakaanga. So YBK alikuwa anapenda sana Lash Nihan. Hiyo ni kitu moja najua. And these guys walikuwa wanaenda far. Walikuwa waende mbali. Watu walikuwa wanawapenda sana. Walikuwa na supporters online. Kuna watu wenye walikuwa nasema yani hii couple ni couple moja ya nguvu. Mjue Nihan, Lash Nihan alikuwa ameachana na huyu brother ya The Pruto. Anaitwa Godi. Alikuwa ameachana na yeye. So, alafu Godi, kuna kasichana aka kanaitwa Ariana. Ariana Dasha. So, walikuanga na Godi. Vyenye Ariana, awariachana na Godi, uo brother ya Pruto, nani Lash Nihan akaingia. So, Lash Nihan, akakuwa, watu wa vyenye wari break up, watu wakaona vyenye Ariana wari break up na uyo Godi, watu wakamuona Godi ni mbaya. Tena naye Nihan alikuja waka break up. So watu wengi walikuja kwa side ya nani? Ya Nihan. Watu walipenda Nihan sana. So vyenye walimuona wana date na YBK, Young Brad Kamotho, wakapenda sasa hiyo kapo sana. Kulingana alikuwa ametoka kule, wanasema ule ni mtoto, yani ako na ushenzi sana, ndio maana yani anatupa wasichana wengi. Let me tell you guys, unaona saa hizi online ukitaka kufanya contact ikuwe nzuri, kitu ya kwanza ni love. Contact za love huwa zinalipa sana. So Nihan na YBK watu walikuwa wanapenda sana. Na I don't think kuna venye YBK alikuwa anafikiria hiyo love yao itakuja kuedi hivyo. So venye wali break up alistuka sana, such that hakuongelelea Nihan. Ndio maana saizi ako na nguvu ya kuongea, anaambia Nihan ukiacha, bado ako na ile bitterness. Anamwambia ukiachwa achika. Sio ni wivu. Yani bado, mimi naonanga ni bado anampenda Nihan. Because Nihan, she's very, very beautiful. She is a vibe. Naona. Ni msichana yani anaonekana. Wewe hata ukimuona tu hivi. Akiingia tu mahali panakuwa. Yani watu wanachangamuka. Hey, but acheni niwaambie. Sasa imagine kudetao vijana wadogo. Hey, ni vibaya watu wangu. Because acheni niwaambie sasa Nihan. Tena niko kinembe yake itembee huku online kama ile ya Nyako. Eh? Ama wale mapolitician, kama ile ya Mary Lincoln. Hey, watu wangu. Yani mambo imechemuka. Mambo imekuwa mengi wakati ni mchache. So, Lash Nihan saizi, akona stress, juu ya kuanikwa. Jana ameanikwa sana. Na nitawaletea hizo screenshots here. Pia nyinyi mjione, na mjione huyo jamaa mwenye amemuanika. Na ni sura mbaya. I'm sorry to say that. Yani ukimlinganisha na YBK, yani mpaka unashidwa. Nihan alipata nguvu ya kudate this guy wapi? Guys, nasema ni sura mbaya because amemuanika. You know guys, I hate wale watu huwa wanaanika wasichana. I hate them. Mimi hata sasa nikinini tu hivi namuona ni sura mbaya, and I have to say it in here. Kwa nini? Because this guy, yani ako na nguvu ya kuanika msichana aje. Ako na nguvu ya kumuanika aje. It's not good and it's not fair. Mkiachana na mtu kama mmehafa na mmehafa nini, acha kwenda kumuanika ukitafuta fame. This guy is looking for fame. Of which watu watamfuata siku mbili, watamuangalia siku mbili, and that will be it. Ataisha tu. Ataisha tu. So, guys, mimi nawaachia hapo and I love you so much. See you in the next video. Bye bye. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Bye-bye.